Muteti wa kivila cha ugavana na mutanindithya Suleiman Shahbal niwaweta kana muthungululo wa chama cha ODM ukatwaiw’a kuanzia ya Uw’O na Umilu ayasya kana mwenenthi niwe ukatw’a Mutongoi ula ukwenda amuthukume Ainenea kiwanzani cha Kadongo Sub Kauntini ya Kisauni Shahbal niwaweta kana anenthi nimailite kumanwa na ateti ala meumaan’ya kwa misingi ya ucha na udhui. Angelina Mose ni mwandiki witu. Muteti wa kivila cha ugavana va kauntini ya Mombasa na mkuni wa viasala Suleiman Shahbal niwaweta kana muthungululo wa chama cha ODM ukatw’a kuanzia ya Uw’O aiweta kana mwenenthi niwe ukaamua Mutongoi ula ukwenda amuthukume. Na sasa tunaingilia wakati wa nomination. Na sisi tuko tayari. Tumejipanga. Tuko tayari kabisa. Na wale ambao wanalalamika na lialia waambie na wao pia wajipange. Kwa sababu mara hii tutahakikisha viongozi watachaguliwa na wananchi na haitokuwa kwenye boardroom. Hakuna mambo ya kukaa kusikizana. Wanjiku na Mariamu na Hadija na Amina na Kazungu na Mohamed na Robert ndio watachagua viongozi. Hii nomination wajipange. Wajipange wawe tayari. Usikae kulalamika na kulialia kwenye jukwaa. Ainenea kiwanzani cha Kadongo Sub Kauntini ya Kisauni Shahbal niwaweta kana anenthi nimailite kumanwa na ateti alama kumwania mwenenthi kwa misingi ya ukya na udhui. Kwa mimi nakataa. Mimi nakataa kabisa kwa Mombasa ni mji wa kimaskini. Na nakataa kuona watu wetu wanazidi kukaa na umaskini. Mimi nimesema viongozi wa Mombasa wako mashinani. Kutoka wazee wa mtaa mpaka mabalozi, mpaka vijana na miradi yao, na wasichana na miradi yao, na mama zetu na vikundi vao na vya mavao, uongozi uko mashinani. Wana Uw’O ni wawatakana ivindane ivikuyuyu ya kualula Mutongoi wa kaunti ya Mombasa aiwetakana kielelo chake, tikivila kana masito manene indi ni kumuthukuma mwikali wa kaunti ya Mombasa. Kwa lazima tubadilishe maisha yetu na tubadilishe Mombasa. Yameni, enough is enough. Kila mtu anafahamu shida tulizonazo, na shida ya kwanza ni ajira. Na mimi na wahakikishia kwa tukishika hii uongozi tarehe 9, hiyo ni jukumu letu la kwanza na hatutoshindwa na hiyo kazi. Ni wakadhi ya muvango wa Mutongoi wa chama cha ODM Raila Odinga wa kukile mesi ila ivinyikite muno alika utongoini. Baba anasema election ya 2022 si election ya poronyo tupu. Election ya 2022 anataka kuleta mapinduzi ya kiuchumi. Mapinduzi ya nini? Ya kiuchumi. Kuhakikisha pesa inashuka kwa ground ili vijana wawe na pesa yao, ili kina mama wawe na pesa zao. Tufungue maklinik hapa mashinani, tupate kuendeleza maisha kutoka hapa chini mashinani. Gilivote ya vilingu wa Mauvo kuma kauntini ya Mombasa nitawa Angelina Mosee.